Ibrahim akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Elohim aliviumba vitu hivi viwe dalili ya majira, siku na hata miaka. Ila katika mataifa yote ya ulimwengu, ni Wayahudi pekee aliyowakubalia kuyang'amua mambo haya. Nabii Yoeli katabiri jinsi itakavyokuwa kabla ya siku ile kuadia. Je, alisema nini? Yoeli ni 2 mstari wa 30 hadi 31. Nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo. Maajabu haya yamekuwa yakionyeshwa tangu wakati wa Masihi hadi sasa. Kwa hakika yameonekana 7 na hii sasa ni ya 8. Nayo ni hali ya mwezi kugeuka kuwa damu ukiwa mzima, jua kugeuka kuwa giza, na hata nyota za bingu kuanguka toka binguni. Kwa nyakati ambazo maajabu haya yamekuwa yakitendeka, ulimwengu hupata umwagikaji mwingi wa damu na uharibifu mkuu. Wayahudi husema mwezi uwapo mwekundu ukiwa mzima, ni kusema upanga unaukuta ulimwengu. Mwezi ambao huarifu kuna jambo hutokeza wakati Wayahudi wamo katika ibada ya Pasaka au ya vibanda, siku ya kuanzia ibada hizi. Jambo hili limefanyika 7 kuanzia AD 1 hadi siku ya leo. 3 kati ya nyakati hizi ni 1492 AD, wakati Malkia Isabella wa Hispania wakishirikiana na mumewe Ferdinand waliwafurusha Wayahudi zaidi ya 1200 kutoka nchi yao ya Hispania. Makumi elfu nyingi ya Wayahudi walifia njiani wakitafuta kimbilio. Wayahudi wengine walipoabiri meli wakalipishwa gari sana, kisha wakachukuliwa na kutoswa humo baharini. Habari ilienezwa ya kwamba Wayahudi huzimeza dhahabu na kuzificha tumboni zao. Hivyo wengi wao walipasuliwa tumbo zao dhahabu zikitafutwa. Mwaka huo huo Columbus akaiona nchi ya Marekani, na ikawa kikao cha Wayahudi zaidi ya 5 milioni. Fahamu vyema kwamba mwezi uliwawa damu wakati mmoja wa mwaka miaka 2 iliyofuatana. Mwaka wa 1949 hadi 1950 mwezi ukawa damu wote. Majira yayo hayo ya sikukuu za Israeli miaka 2 iliyofuatana. Huu ndio wakati Wayahudi waliutangaza uhuru wao, na ghafla baada ya saa 24 jeshi la Misri, Yordani, Syria, Lebanon na hata Iraq zikawavamia Wayahudi, kukafa Wayahudi wasiopungua 6,000. Mwaka wa 1967 hadi 1968 mwezi kaonekana kugeuka kuwa damu 4, majira ya Pasaka na vibanda, miaka hiyo 2 ikifuatana. Mwaka huu ndio Yerusalemu ilipokombolewa kutoka kwa Wapalestina kwa vita vya 6 iliyojulikana na dunia kama Lightning War, wakati ambapo adui zao wanaowazingira walikuwa wamejiandaa kuangamiza. Egypt walikuwa upande wa kusini, Yordani walikuwa magharibi, nao Syria walikuwa vilimani vya Golan Heights upande wa kaskazini.
Wakati huo huo, ndio Waisraeli waliteka Yudea, Samaria, Gaza, Sinai Peninsula na hata Golani Heights zikawa mikononi mwao. Nayo Yerusalem iliyodumu imegawa mara mbili, nusu ikiwa na Waisraeli na nusu ikiwa na Wayordani kuanzia mwaka wa 1949 ikarudi mikononi mwa Wayahudi. Jambo hili likatimiza maneno yaliyonenwa na Mwokozi wetu katika Luka 21 mstari wa 24. Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote. Na Yerusalemu utakanyangwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. בלבם בנימה נפש יהודי הומיה ולפתי מזרח קדימה עין לציון צופיה עוד לא עבדה תקוותנו התקווה בת שנות אלפיים להיותם חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים להיותם חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים עולות בלבב בנימה נפש יהודי Mwaka wa 2014 na 2015 mwezi umejionyesha vivyo hivyo majira ya Pasaka na vibanda. Pasaka ulionekana mwezi wa 4 tarehe 15 2014. Mwaka huo huo majira ya vibanda tarehe 8 mwezi wa 10 kukawa vile vile. Pasaka ya 2015 mwezi wa 4 tarehe 4 mwezi ukawa ni mwekundu vile vile. Ibada ya vibanda pia tarehe 28 mwezi wa 9 ilikuwa vivyo hivyo. Je, ni mambo yapi yanayodhihirika duniani? Huu ndio wakati wa 8 na baada yake yaonekana ni miaka 100 itakayopita ili kuwe na ishara zingine
kama hizi. Lakini dunia yaelekea wapi? Kifo kimefunguliwa kwa namna zote. Nchi ya Nepal wameaga watu zaidi ya 8,000 kutokana na nyota kubwa iliyoanguka ziwani na kusababisha tetemeko kuu la ziwa, na huu ndio uharibifu ulionekana. Luka 21 mstari wa 25 hadi 28. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika mioyo kwa hofu na wakakutazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikizika. Hapo ndipo watakapomuona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Fahamu vyema kwamba kuna nyota zingine kama 1,500 ziitwazo asteroids na zaonekana zikija. Hizi zaweza kuangamiza maisha ya mwanadamu. Nchi zinginezo kumekuwa na kuhangaika kwingi, lakini macho yote yameelekezwa kwa Waisraeli, kwa vile dunia yote imewageukia. Hata Marekani yasema kuwa ni hadi warejeshe walikoteka vitani vya 1967. Irani nayo imetengeneza bomu ya nuclear na kuiekeza Israeli. Je, mwisho wa haya yote utakuwa upi? Ezekieli 38 mstari wa kwanza hadi wa saba, na turuke tuende 15 hadi 23. Neno la Elohim likanijia kusema, mwanadamu, kasa uzo wako umwelekeze Gogu wa nchi ya Magogu, mkuu wa Roshi, Masheki na Tubali, ukatabiri juu yake. Useme, Bwana Elohim asema hivi, tazama mimi ni juu yako, ewe Gogu mkuu wa Roshi na Masheki na Tubali. Nami nitakugeuza na kutia kurabu katika mataya yako, nami nitakutoa pamoja na jeshi lako lote, farasi na hao wapandao farasi, wote wamevaa silaha za namna zote, jeshi kubwa sana, wenye ngao na kigao, wote wakishika upanga, Wajemi na Kushi na Putu pamoja nao, wote wanagao na chapeo. Gomeri na vikozi vyake vyote, nyumba ya Togarma, pande za mwisho za kaskazini, na vikosi vyake vyote. Naam, watu wengi pamoja nawe, ujiweke tayari. Naam, jiweke tayari wewe na majeshi yako yote waliokukusanyikia, nawe uwe jamadari wao. Nawe utakuja kutoka mahali pako, kutoka pande za mwisho za kaskazini, wewe na watu wa kabila nyingi pamoja nawe, wote wamepanda farasi, kusanyiko kubwa na jeshi kuu. Nawe utapanda juu uajilie watu wangu Israeli kama wingu kuivunika nchi. Itakuwa katika siku za mwisho nitakuleta upigane na nchi yangu, ili mataifa wanijue nitakapotakazwa kwako, ewe Gogu, mbele ya macho yako. Bwana Elohim asema hivi, je, wewe diwe uliyemnena zamani za kale kwa vinywa vya watumishi wangu manabii wa Israeli waliotabiri siku zile kwa muda wa miaka mingi, ya kwamba nitakuleta upigane nao? Itakuwa katika siku hizo Gogu atakapokuja kupigana na nchi ya Israeli, asema Bwana Elohim, ghadhabu yangu itapanda katika mianzi ya pua yangu, kwa maana katika wivu wangu na katika moyo wa ghadhabu yangu nimenena. Hakika katika siku ile kutakuwako tetemeko kubwa katika nchi ya Israeli. Hata samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa kondeni na vitu vyote vitambavyo juu ya nchi na wanadamu wote walio juu ya uso wa nchi watatetemeka mbele ya uso wangu. Nayo milima itatupwa chini na magenge yataanguka, na kila ukuta utaanguka chini. Nami nitaita upanga uje juu yake katika milima yangu yote, asema Bwana Elohim.
nao upanga wa kila mtu utakuwa juu ya ndugu yake. Nami nitamhukumu kwa tauni na kwa damu. Nami nitanyesha mvua ifurikayo, na mvua ya mawe makubwa sana, na moto na kiberiti juu yake, na vikosi vyake, na watu wa kabila nyingi walio pamoja naye. Nami nitajitukuza na kujitakasa na kujidhihirisha mbele ya macho ya mataifa mengi, nao watajua ya kwamba mimi ndimi Elohim. Kwa sasa, Russia ambaye ndiye Gog wa nchi ya Magogu, wametiwa kulabu na wamevutwa hadi nchi ya Syria, ambayo imekuwa uwanja wa vita. Na wamesimama mbele ya nchi ya Waisraeli. Dunia nzima inatazama kwa mshangao matukio yanayoendelea kwa uoga mwingi. Lakini kwa hakika atatimiza yaliyotabiriwa na manabii wa Israeli zamani. Nchi ambazo zitashikana na kuongoza vita hivi, Russia akiwa jemedari wao, ni Meshaki, mji mkuu wa Russia yani Moscow. Tubari ndio nchi ya Tiberia, Persia ama Uajemi ndio nchi ya Iran, Kushi ndio Ethiopia, Putu ndio nchi ya Libya, Togarima ndio nchi ya Uturuki ama Taki, Gomeri ni Ujerumani ama Germany. Pamoja na jeshi lote la Umoja wa Mataifa, hata Pop amewafungulia wa Palestina ubalozi Vatican, kumaanisha ametambua taifa hilo na ameungana na ulimwengu kupigana na Israeli. Uhakika wa kudhibitisha haya yaliyotabiriwa yatatendeka ni sauti za tarumbeta ambazo zilisikika kure Yerusalemu mnamo Oktoba 1, 2016, ambapo wingu kubwa lilionekana na sauti za tarumbeta zikasikika kule juu. Hebu tazama na usikilize. Sauti hii ya tarumbeta, ambayo ilifuatwa na sikukuu ya tarumbeta ya Wayahudi, yani Rosh Hashana, tarehe 2 Oktoba 2016, ni ya ajabu. Sio onyo tu kwa mji wa Yerusalemu, mbali pia kwa mataifa yote ya ulimwengu. Jueni vyema ya kwamba kusudi lenu linajulikana binguni. Hii ni sauti ya onyo kwa mji wa Yerusalemu, ya kwamba mataifa yote ya ulimwengu wanajiandaa kushambulia. Thank you.
lakini Elohim ataulinda mji wa Yerusalemu. Kwa sababu yeye aliyewarejesha Wayahudi nchini mwao ndiye atakayewaokoa. Kulingana na kitabu cha Amos 9, tutasoma mstari wa 14 hadi 15. Nami nitawarejesha tena watu wangu Israeli waliohamishwa, nao wataijenga miji iliyoachwa maganjo na kukaa ndani yake, nao watapanda mizabibu katika mashamba na kunywa divai yake, nao watafanyiza bustani na kula matunda yake. Nami nitawapanda katika nchi yao, wala hawatang'olewa tena watoke katika nchi yao niliyowapa, asema Bwana Elohimu wako. Ni juzi tu wingu lilisimama kati ya mpaka wa Wapalestina na Wayahudi wakati adui zao walikusudia kuwavamia. Enyi umoja wa mataifa, angalieni na muogope yeye aliyeliteremsha wingu kuwaonyesha mipaka vyema, kwa kuwa yeye ni Bwana wa majeshi. Kusudi lenu liko akilini mwa Elohim, na kamba yenu ya maangamizi mnayoivuta imo njiani.